Mvua mtazamaji imeongezeka katika maeneo mengi ya nchi ikilinganishwa na jinsi ilivyokuwa siku mbili zilizopita. Shukran sana kwa kujiunga nami kwenye utabiri wa hali ya hewa. Jina langu ni Tilio Marko. Rasha za mvua zinatarajiwa leo usiku katika maeneo ya magharibi, maeneo ya pwani na maeneo ya kaskazini mashariki. Na kesho asubuhi, vipindi vya jua vinatarajiwa katika maeneo yanayozingira ziwa Turkana. Lakini mwambao wa pwani hasa katika maeneo ya Malindi na Mombasa, kunatarajiwa kuwa na rasha za mvua katika sehemu chache na kupisha vipindi vya jua. Nyakati za alasiri, wewe mkazi wa maeneo ya Garissa tarajia rasha za mvua katika sehemu chache. Nawe mkazi wa maeneo ya Kisii, Kisumu na Kakamega tarajia rasha za mvua katika sehemu chache na kupisha vipindi vya jua. Tukiangazia viwango vya joto, ni kwamba joto litafikia nyuzi 37 katika maeneo ya Lodwa. Viwango vya joto vimepungua pakubwa katika maeneo ya Mandera na kufikia nyuzi 33. Kaunti ya Nairobi itanakili kati ya nyuzi 26 na 16. Na mtazamaji, ni hayo tu kwa sasa. Hadi kesho, nimehitimisha utabiri wa hali ya hewa kwa sasa. Alamsiki.